ama kama utanichukua nichukue na gitaa. Unajua kuona ofisa kanisani si rahisi. Kwa hivyo karibu sana ofisa. Kama umekuja na mazuri, welcome. Kama ni mabaya, utajipanga. Hallelujah. Ama ni vile nimevaa uniform. Umenikujia? Oh, ni pastor. Oh. Na si ulikuwa askari, ushapata hiyo. Oh, ni pastor huyu. Ushapata hizo. And the test staidi ya nini? First fruit ya hiyo mawe. Thank you very much. Ni mshirika wetu alikuwa hapa. Na ni pastor. Anahubiri, anafanya deliverance. Nilimuuliza vile anaweza kuhandle zote. Kuhandle polisi, najua polisi na wengine ni wa 50 mea. Yeye akaniambia kwake hiyo ajui ni kusema nini. Nilikuwa na mwingine wa Kisumu officer in charge, alinipatia 5,000. Nikamuuliza what officer in charge wa Kisumu kuda nilikuwa crusade akanipatia 5,000. Nikamuuliza afande ni nini hii? Kaniambia uliniombea wokovu nikiwa Mombasa na Mungu amenibariki. Nilitamani sana kukuona sababu tangu toke Mombasa na mimi nikatoka sijapata nafasi. Yeye ni Masai. Kasema hii siku naitambua kwangu. Nimemwona Mungu maana uliniombea wokovu nikapata promotion. Sasa niko hapa Kisumu na nikasema siwezi kuja kwa madhabahu yako mikono mitupu. Nikamuuliza maswali mawili matatu. Kaniambia apostle, mimi nimeokoka na ninajulikana. Nikamuuliza mambo ya matatu sababu hizi pesa za matatu zinaendaga hivi. Akaniambia wanamjua. Nikamwambia tuze hiyo ofisi sababu dunia itakudanganya upate mali ukose ufalme wa biguni. Kaniambia apostle, mimi nachuga wokovu, najua shetani na ninajua milango yake. So thank you very much kwa kupata polisi ambao wanatumika. As I said before, ile kasi gumu sana ni ya polisi. Kama sasa nyinyi mnaenda Christmas, polisi wote mwezi huu hakuna Christmas. Wote watakuwa stationi. Hata uli ameenda wiki hii ndio ya mwisho kurudi. Hawataenda popote kwa sababu ya sisi. Wakati nyinyi sisi tunaenda kusherekea na nyanya zetu na babu zetu, polisi wako na barabara na wako na buduki 24 hours. Polisi ni kama daktari, huwa hawalali. Hata akitoka kazini apigiwe simu hawezi kusema hapana nimechoka. Hawana hiyo, anarudi anaendelea. So we have to pray for the police sababu ya hiyo kazi. Kama si polisi kutusaidia, hiyo saa uko nayo uwestebea nayo, hiyo simu naona umeshika hukikuwa nayo. So sometimes we pray for them and also so that Mungu awasaidie. Na sijui kama mnajua polisi wanapataga pesa gapi. Hiyo haujui. Polisi wanapata pesa dogo sana. Ukipitia mahali tu uone polisi kwa barabara, hata haja kusimamisha. Saa ingine simama, mwambie afisa kuja, shika hii kunywa lunch. Kula lunch hii 1,000 yangu, naitwa Pastor Nganga. Sababu ni mtu, kamshahara ni hako, ameshida hiyo barabara hiyo. Hata maji ya kunywa hakuna mfereji hapo. Kama hana pesa maji atatoa wapi? Hakuna mfereji hapo. Watu wanapita tu na magari wanakunywa maji, wanatupa machupa ije.
Sasa zingine mimi I defend the police. Sababu ni kazi gumu sana, gumu. Polisi wako na sacrifice. Wako na sacrifice ya kujinyima. Nyinyi mko na wake zenyu kwa vitanda. Huyu polisi unamuona hapa mke wake yuko kule. Ako kule Muranga, ako Kisumu, mke wake yuko Muranga. Uwezi kujaga Muranga kila siku. Haya, kama ataenda kukaa naye Kisumu, miaka mbili imeisha tena hame, watoto watasomaji. Sasa inabidi awache mke na watoto nyumbani. Sasa akae tu, labda kwa mwezi apate siku mbili akibie nyumbani. 2 days. Akipata siku nyingi labda ni siku nne. Siku nne tu. Tena siku nne atakaa mwezi gapi? Nyinyi wenyewe kila siku mnasema mnakunywa chai mara tatu kwa wiki, mara nne. Yeye atakunywa wapi hiyo chai mara nne kwa wiki? So they sacrifice. Sometimes when you pray for them, ni mkono wa kutusaidia kwa njia nyingine. Thank you very much for that. Nataka kuongea